Natakanin
Inavozama, nasi tuko tayari baba wa rehema, tukisubiria kwa hamu jua, itakapokuwa inazama Bwana, maana tutakuwa Bwana, tukiaga baba mwaka wa 2019 Bwana, na kupata kuingia katika mwaka wa 2020, maana Bwana mambo uliyeficha wenye kima na maarifa, umefunulia watoto wachanga baba wa rehema, maana hao ndio walioonekana kule kanuni baada ya Kristo kutengeneza kikoto na kualamba waliyefanya baba biashara katika nyumba yako ya sala na baba kuifanya kwa pango la wanyang'anyi Bwana, baada ya kualamba kikoto na kuwafukuza wakiuliza ya kuwa ni kwa nguvu gani, na kisha baba wakaonekana watoto baba wakikamilisha sifa baba wakiimba usana usana mwana wa Daudi, nawe Yoshua wa kizazi na agano hiki baba wa rehema, tukiwa tayari utuingize baba katika nchi ya ahadi, maana tumekuwa katika jangwa muda mrefu, tumekuwa baba wa rehema tumepeka kambi katika eneo la Sitimu Jehova, ama baba wana wa Israeli kizazi kipya baada ya baba Musa baba wa rehema kuondoka, nao wakabaki na baba wa rehema Yesu baba wa rehema ambayo ni baba wa rehema Yoshua mwana wa Nuni, na baba ukimpa kibali na neema, nami nipe kibali na neema kama Yoshua alivyoondoka kuongoza watu wako baba na sanduku la agano kuwakilisha uwepo wako kuwa mbele zao baba wa rehema, kwenda baba katika mto Yordani nao ukitindika na watu wako wakipita na kuingia katika nchi ya ahadi, nami baba nikiongoza baba jeshi lako Bwana katika kuelekea baba katika mto Yordani, nao wakiwa tayari kuingia katika baba wa rehema mwaka wa 2020 ikiwa kama nchi ya ahadi, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie, na baba wa rehema tukizika mwaka huu baba wa rehema 2019 na mabaya yote, mauti baba iliyotunyemelea, maagano yote, balaa baba wa rehema, mabaya yote baba wa rehema, nasi tukiwa tayari baba katika uzima mpya na katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen. Naomba kae katika uwepo wa Mungu. Basi bila shaka baada ya muda mfupi sana tunapata kuingia katika mwaka wa 2000
na ishirini kama unavyojua kuwa Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu na kiza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji, roho wa Bwana ya maji. Kisha Bwana akasema na iwe nuru, na ikawa nuru, na ikawa vyema. Ina maana nuru aliyefanya Bwana ilikuwa katika viwango vinavyotakiwa, ndio maana ilikuwa nini, ilikuwa vyema kwake Mungu. Maana katika kuumba alitazama, hakuumba pasipo kuhakikisha kuwa alichokiumba kilikuwa ni kizuri. Ndio maana sasa ikawa jioni, maana katika uumbaji jioni na asubuhi pia inafanywa. Ina maana siku ikaanzia jioni, siku ilianzia jioni na ikawa asubuhi. Sasa watakatifu wa Bwana, hili ni jambo ambayo watu wengi sana wanaweza kusema ya kuwa inakuaje inaanza jioni na kwenda asubuhi. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo. Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa soma mstari wa 5. Ama soma kwanza mstari wa kwanza. Watakatifu wa Bwana, naomba uwe makini maana tunavuka. Watu wanapiga kelele saa 6 usiku, lakini kumbuka ya kuwa siku wala yanzi saa 6 usiku, siku inaanza jua inapozama. Kwa sisi soma Biblia. Mtu mwingine atasema ya kuwa mchungaji, inakuaje basi tusipate na mambo mengine? Wewe tulia ili uone kitakachotokea kwa maisha yako 2020. Maana wacha nikwambie mambo yaliyofichwa kwenye hekima na maarifa sasa yanaanza kufunguliwa kwa kizazi kipya. Maana hekima na maarifa kama maji yajazapo baharini na ilipotabiriwa inaanza kuchukua nafasi yake. Ehe. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5. Bila shaka Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Bila shaka ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja. Bila shaka umeona siku inaanza jua inapozama. Ndio maana Mungu alisema hivi, alisema ya kuwa usifanye nini? Usiache jua izame pasipo kuondoa machungu katika moyo wako. Maana anataka unapoanza siku mpya, unapoanza mwaka mpya, uwe umetengeneza moyo wako, uwe umeondoa mabaya yote. Sema baba, katika jina la Yesu, jina lako Bwana, jina lako Bwana ya Yesu. Ina maana Bwana okoae, jinsi Bwana ulivyotoa uhai wako kwa ajili na kwa ajili ya dunia yote, ili Bwana kila anayekuamini wewe Baba wa rehema asipotee, bali afikie toba ya kweli kupitia damu yako. Bwana ulinunua dhambi zangu, ulibeba masikitiko yangu, ukabeba mabaya yote. Baba wa rehema, 2019 inafikia mwisho Baba, muda mfupi ujao Bwana, lakini Bwana kama ulivyosema ya kuwa jua isizame pasipo kuondoa machungu yaliyopo kwenye moyo, pasipo kumpa ibilisi nafasi. Ingawa hasira Baba ulituruhusu tuwe na hasira Baba wa neema, pasipo kutoa nafasi. Inawezekana nilitoa nafasi kwa shetani, kwa Baba wa neema kukasirika na Baba kutenda dhambi. Inawezekana Bwana, yako mengi Baba yaliyezonga maisha yangu na kunipelekea kufanya mabaya. Ninaomba msamaha Baba kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya mwili wangu, maana jua inakaribia kuzama, na kama ulivyoagiza Bwana ya kuwa jua isizame Baba na mabaya tuliyofanya. Maana Bwana unataka ya kuwa siku inapoanza Bwana ianze tukiwa tumetakasika, nami nitakasike nafsini, rohoni, mwilini, familia yangu itakasike nafsini na mwilini, Baba wa rehema ukoo wangu na utakasike nafsini, rohoni na mwilini, taifa langu itakasike, viongozi wetu watakasike kuanzia ngazi ya juu hadi ya chini, Baba mkoo wangu na utakasike kwa jina la Yesu, wilaya yangu na utakasike kwa jina la Yesu, kijiji changu na kitakasike kwa jina la Yesu, familia yangu itakasike kwa jina la Yesu, ukoo wangu na utakasike kwa damu ya Yesu, na Baba wa rehema kabila langu
itakasike kwa jina la Yesu. Taifa la Tanzania itakasike kwa jina la Yesu. Afrika Mashariki itakasike kwa jina la Yesu. Afrika itakasike kwa jina la Yesu. Mataifa yote, mabara yote yatakasike kwa jina la Yesu. Baba umesema ondoa mabaya yote, ondoa mabaya yote. Dhambi nani zinga kwa wepesi Bwana, iliyefanya mlango kwa ajili ya shetani, ili baba shetani anipate kwenye hukumu, apate kuzuia njia zangu. Lakini Bwana leo, baba wa rehema, ikiwa ni baba wakati wa mwisho, kabla sijavuka baba na kuingia baba katika baba siku mpya, katika tarehe moja 2020, Bwana Jehova, futa dhambi zangu. Jehova, futa dhambi zangu, futa dhambi zangu. Matokeo ya dhambi baba, hata dhambi niliyerithi, maana kuna wakati mwingine Bwana nafanya dhambi pasipotaka, maana nalitakalo kutenda kwa moyo ufanye, lakini usilotaka ndilo nalotenda. Jehova, gusa moyo wangu kwa mkono wako Bwana, unitakase Bwana, unitakase Bwana, uniondolee dhambi Bwana. Inawezekana dhambi baba imezinga maisha yangu Bwana, na kufanya Bwana nisifanye jambo lolote la maana katika mwaka wa 2019, lakini 2019 tunaizika sasa baba, inazikwa baba wa rehema. 2019 tunaizika baba, na mabaya yake na balaa zote na mauti baba, kila pando na kila uchawi maisha yangu Bwana ninazika nao baba. 2010 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe utazama neno lako ili upate kulitimiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe utazama mtu mmoja baba, baba, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya makabila yote, kwa ajili ya baba mikoa yote na wilaya yote baba. Tunasimama baba kwa ajili ya mwili wa Kristo Bwana, maana umetufunulia ukweli, maana umeficha wenye hekima na maarifa na kufunulia watoto wachanga mambo uliyoficha wenye hekima na maarifa baba. Jua baba wa rehema inaanza kuzama baba, kwa mamlaka jina la Yesu, mamlaka jina la Yesu, kila kilichozonga maisha yangu baba na kunifunga baba na kumpa mamlaka shetani, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, nafua mabaya yote kwa jina la Yesu. Dhambi kwenye macho ninafua kwa jina la Yesu, dhambi kwenye mawazo, dhambi kwenye mwili, dhambi baba wa rehema kwenye macho yangu, dhambi kwenye mawazo yangu, dhambi kwenye masikio yangu, dhambi kwenye macho ya moyo wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu nafuta dhambi zote, naondoa kila uchungu, kila niliyoweka kwenye moyo wangu ninamwachia baba wa rehema, ninakanga moyo wangu kwa jina la Yesu, baba wa rehema, kwa damu ya Yesu. Na sehemu yoyote niliyempa shetani nafasi naye akapata kunifunga na kunihukumu, baba ninaondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Watakatifu wana msikilize, Mungu alijua jambo moja ya kuwa shetani anayo mamlaka. The devil has power over you when you have sinned. When you sin, the devil become your boss. You cannot go against your boss. You cannot oppose your boss. Because if you oppose your boss, then you will be terminated. You will be removed from your work. That is why when you sin, when you commit any sin, the devil become your boss. The devil become top of you. Ndio maana nasema hivi watakatifu wa Bwana, tunaanza mwaka, tunaanza mwaka 2020 tunaianzaje? Maana tumefahamu ukweli ya kuwa ikawa jioni ikawa asubuhi Mungu akasema ya kuwa na paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji yalipo chini na juu. Na aliposema hivyo, ile anga ambayo ilitenganisha maji yaliyebaki chini na maji yaliyokwenda juu kwenye mawingu, akaliita ilo anga mbingu. Ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili. Kumbe mwaka mpya inaanza jua inapozama, kumbe saa 12:30, kumbe saa 1 kasorobo ndio mwaka unaanza. Tulipigwa chenga miaka mingi, tulifunikwa miaka mingi, ndio maana shetani apendi, ndio maana shetani anajua kabisa kuwa kinachoumba kipya na Mungu kinakwenda kuleta mabadiliko. Nisikie haleluya.
kuwahi. Sema ninawahi. Ninawahi. Kuwahi. Kuwahi. Ni kufika na kutangulia ndiye anayetakiwa. Kuanzia sasa niko tayari. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mlango wa 2020 inakaribia kufunguliwa. Nimewahi kwenye foleni ya kuingia kwenye 2020 mlango inakwenda kufunguliwa. Niwe wa kwanza kwanza kuingia kwenye 2020 na kuteka mali zote, kuteka nguvu zote, kuteka baraka zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoshua kwa kizazi hiki ni Bwana aokoaye, ni Bwana aokoaye, ni msaada wa Bwana. Nami katika msaada wa Bwana, katika msaada wa Bwana niko tayari. Nafua magwanda, nafua makunjo, nafua kutokuonekana vizuri, nafua balaa zote, nafua vifungo vyote, nafua vifuniko vyote, nafua balaa zote. Niko tayari, ninaoga sasa maneno na Bwana. Niko tayari, niko tayari kuingia katika lango la 2020 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Nasema hivi, inaanzwa hapa. Utaona siku chache kikamata dunia. Nani anayeanza? Nani anayeanza? Hata kifo watu wanaogopa. Nani aanze? Maana unapoanza, kuna wakati mwingine shetani anakuambia, watakuelewaje? Watakupataje? Usimwangalie mwanadamu. Mwangalie Mungu. Ndio maana nasema hivi. Kama imeandikwa kwenye Biblia ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, kwa nini tunasherehekea mwaka mpya kuanzia saa 6 usiku? Wajanja wa kiroho wanaanza saa ngapi? Ndio maana ulifundishwa kuomba kwanzia saa 6 usiku mpaka saa 9. Ukiomba unajisikia vibaya, maana wenzako saa 6 wanamalizia biashara, maana yaani mahesabu ndio jioni. Biashara ni ya nini? Asubuhi asubuhi ndio maana nasi tumeanza asubuhi asubuhi. Sema ninaanza asubuhi asubuhi. Kufanya biashara asubuhi asubuhi. Naanza kufanya kazi asubuhi asubuhi. Baadaye ama jioni itakuwa wakati wa mahesabu. Nami nitafanya mahesabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokuwa inanizuia, inanizuia, iwe joka, iwe jini, iwe mizimu, iwe mchawi, iwe mtu yote anayetumikia ufalme wa giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, niko tayari. Nami nafunga lango la 2020, 2020, naweka moto wa Roho Mtakatifu. Mabaya yote yaliyokuwa yananitapata, yaliyokuwa yananionea, kwa jina la Yesu, ule moto ijaribishe kila roho. Maana imeandikwa, jaribuni zote, shikeni aliye mema, jaribuni kila roho, ijaribie kila roho na kuteketezwa kwa jina la Yesu. 2020 yangu haitapenyeza mabaya, haitapenyeza mizimu, haitapenyeza mtoka, haitapenyeza balaa, haitapenyeza nuksi, haitapenyeza kuzama poza, haitapenyeza kumwa, haitapenyeza kwa jina la Yesu, haitapenyeza mabaya kwa jina la Yesu, haitapenyeza kutokufaulu kwa jina la Yesu. Nitafaulu kwenye kila mtihani, kwenye kila mtihani, kwenye kila hatima ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Na watoto wangu na ndugu zangu na mama zangu na baba zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama mahali palipobomoka ili pajengwe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Matokeo yote kwenye mwili wangu, iwe ni kupoza, iwe ni kupoza, iwe ni kichomi, iwe ni mabaya, ninapopita kwenye lango ya kuingia 2020, moto wa Bwana ijaribishe dhahabu na kuteketeza mabaya yote yanayofanya dhahabu nisingae, kilichofanya nisingae katika 2019. Iniachie kwa jina la Yesu, iniachie kwa jina la Yesu. Napenda kung'aa kwenye 2020 kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Nasema hivi, watakatifu wa Bwana, Mungu anasema ya kuwa
chini ya mbingu. Maji yaliyopo chini ya mbingu ni maji iliyokuwa inafunika uso wa dunia. Maji yaliyopo juu ya mbingu ya anga ni maji ni mawingu. Ndio maana mawingu mvua inaponyesha maji yanatoka. So maji yaliyopo chini ya mbingu ina maana ya kuwa kuna maji yaliyopo juu ya nini? Ya mbingu. So hii natakuwa tafakari ujaze. Maana ajaandika maji yaliyopo juu ya mbingu. Ameandika maji yaliyopo chini ya mbingu. Kama kuna chini ya mbingu, basi kuna juu ya mbingu. Maana alianza kusema, akisema ya kuwa anga na paonekane katikati ya maji. Yatenganishe maji yaliyopo chini na yaliyopo juu. Yaliyopo juu yapo juu ya nini? Yapo juu ya anga. Yaliyopo chini yapo chini ya anga. Nisikie haleluya. Sasa Bwana anasema maji yaliyopo chini ya anga na kusanyike pamoja ili paonekane pakavu, ili paonekane pakavu 2020, paonekane pakavu kwenye nafsi yako, paonekane pakavu kwenye maisha yako, paonekane pakavu. Pakavu ni sehemu ya kuishi, pakavu ni sehemu ya kukaa mwanadamu. Paonekane pakavu kwa jina la Yesu, maana hata shetani utafuta pana pasipo kuwa na maji ili apate kukaa. Akikosa na kuja kutafuta kama kuna mlango kwako, kuanzia sasa paonekane pakavu kwa jina la Yesu, paonekane pakavu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa maji yaliyopo chini ya mbingu, maji yaliyokufunika ya mabaya, ya balaa, ya nuksi, ya maagano kwa jina la Yesu, maji hayo yote yakusanyike pamoja, anze kuonekana. Sema ninaonekana. Ninaonekana. Kama nchi kavu ilivyoonekana kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mimi ni ardhi. Mimi ni nchi kavu. Mimi ni nchi kavu. Mimi ni nchi kavu. Nchi kavu isiyezama poza kwenye 2020, isiyezama baya kwenye 2020, inayekuwa na rutuba, inayezaa mema katika 2020, katika Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi nasema amen. Watakatifu Bwana, tuko tayari kuvuka. Dakika 10 ijayo tunakwenda kwenye magoti tukivuka. Nisikilize. Biblia hata habari za uumbaji iko katika mfumo wa mtaa. Mungu huongea lugha ya mtaa, symbolic language. Sasa nimeenda mpaka uumbaji siku ya tatu. Siku ya nne Mungu akaumba mianga katika anga. Siku ya tano Mungu akaumba ndege wa angani na viumbe vinavyokaa ndani ya maji. Siku ya sita Mungu akaumba wanyama wa kufugwa wa porini na kila kiendacho juu ya nchi, na maana wadudu. Na kisha akamaliza uumbaji kwa kumuumba mwanadamu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa mtakatifu Bwana, tunavuka kwa misingi ipi? Bila shaka sisi ni watu wa Mungu, na Mungu anavyotaka kumtumia mtu humpeleka jangwani. Jangwa ni shule ya mafundisho. Mwaka huu ulikuwa ni jangwa kweli kweli. Fedha zilikuwa zinateleza kwenye mkono wako namna gani? Hiyo ilikuwa ni jangwa. Na igeuza iwe jangwa sasa kwa jina la Yesu. Afya ilikuwa mgogoro namna gani? Na igeuza iwe jangwa, maana saa ya kutoka jangwani imefika. Mambo aliyekuwa mabaya kwenye maisha 2019 naifanya iwe jangwa. Maana jangwa ni sehemu ambayo Mungu anamwandaa Musa. Mungu anaandaa taifa la Israeli. Agizo kuu kama taifa la Bwana, kama Israeli, kama kizazi kipya. Ndaliwa muda mrefu. Mwaka huu moja haikuwa jambo jepesi. Nasema hivi, unajua changamoto ulizopitia. Maana jangwani haikuwa sehemu rafiki kivile. Na mwaka huu 2019 haikuwa rafiki kivile. Nini? Ulikuwa katika jangwa. Sema kila matatizo, na kila ugumu niliyepitia katika maisha yangu, katika mwaka huu unaisha, sekunde chache na dakika chache zilizobaki ninayafanya yawe ni jangwani. Ile jangwani kwa jina la Yesu. Jangwa la kimwili na jangwa la kiroho kwa jina la Yesu. Jinsi wana wa Israeli walivyokaa katika jangwa miaka 40, mwaka huu moja nimekaa jangwani, nimekaa jangwani. Lakini sasa tangu Jumapili nilikuwa nimeleta kambi katika eneo la Shitimu, na Musa ameshaondoka, naye Bwana amemleta Yoshua,
amemleta Yoshua kizazi kipya. Naye ni Yesu Kristo. Maana Yoshua na Yesu ni sawa. Jinsi Yoshua alipoongoza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi Kanaani, ndivyo Yesu anatuongoza sasa sisi wa kizazi kipya kuingia katika nchi ya ahadi 2020 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu inuka juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Niko tayari, niko tayari. Kama Joshua alipofanya maandalizi ya siku tatu, ya siku tatu katika kizazi kipya, wakaondoa dhambi, ninaondoa dhambi, nimeondoa mabaya, ninaondoa balaa zote zilizonizuia katika mwaka wa 2019. Sasa Baba, nimetakasika kama wana wa Israeli. Kizazi kipya wako tayari Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana itangulie mbele yangu na kuondoa mabaya yote. Katika 2020 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu naenda kwenye magoti sasa. Kama uwezi kupiga magoti, kaa chini tu. Yanda baka panama. Hebu anza kunena kwa lugha sasa. Yandele ya baka panama. Endo kotona kama. Ya baba baba baba. Endele ya baka panama. Endo kotona kama nama. Ya baba baba baba. Endele bebe bebe bebe. Yandu na baka panama kama nama. Milango baba. Kwa 2020. Baba ikifunguliwa baba. Katika maisha yetu Bwana. Tuko tayari kuingia. Katika 2020. Baba kiote tulipofua. Baba katika muda mchezo uliopita. Baba mweze wachote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisifuke na laana kwa jina la Yesu. Nisifuke na mabaya kwa jina la Yesu. Nisifuke na magonjwa kwa jina la Yesu. Nisifuke na baba wa rehema, mizimu, mashetani, roho zote chafu. Nisifuke navyo baba. Ninapovuka na wanaagizo kuu na wote baba waliokuwa katika magoti, baba wa rehema, wanavuka na watoto wao na familia zao na taifa letu na mikoa yetu na wilaya zetu, kata zetu, tarafa zetu, baba wa rehema, vijiji vyetu na kabila zetu. Yandebeli ya makapa ya tokotona kama endebe kemo na makama endebeli ya makapa na makama endororo kotona kama ya baraba ya baba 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 ya endebele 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 la ana zote zibaki etoko tunakama endelea bakama nama
2020.
jua imezama. Jua imezama, siku ilikuwa inaanza jua inavozama. Mwambie lipo kwenye 2020. Mwambie lipo kwenye 2020. Mwambie lipo kwenye 2020, alafu uone jinsi watakavyohangaika mwaka huo. Takie mwaka mpya. Mtakie mwaka mpya, takie mwaka mpya, takie mwaka mpya. Muishi. Takie mwaka mpya. Takie mwaka mpya. Ikawa jini kala subuhi siku ya kwanza mtakima, mwambie mwaka mpya, mwambie happy 2020. Mwambie heri ya mwaka mpya. Mwambie heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Halafu ukisha maliza, urudi kwenye kiti chako ni kuambia umepenyanga. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Mwambie heri ya mwaka mpya. Mwambie happy 2020. Mwambie 2020. Tumepenya. Heri ya mwaka mpya. Mwambie umepenya, umeingia. Wana wa Israeli walipoingia, wale wale wa Kanaani hawakujua maana. Hawakujua wamepita mlango gani? Mlango hiyo kwenye bahari, mto Yordani. Kaa kwenye kiti chako, sema asante Bwana. Asante Bwana. Kwa ajili ya wema wako. Uliyeniingiza katika 2020. Ni kweli Bwana, akili zako hazichunguki jinsi wa Kanaani walitarajia kuona wana wa Israeli wakipita katika njia iliyojulikana na kuvuka mahali palipojulikana, lakini Bwana ukawafungulia mlango katika mto Yordani, maji yakatindika wakapita. Baada ya kupita ukafunga mlango ule. Nasi Bwana ulitufungulia Baba mlango katika mto Yordani ya kiroho, nasi tumepita Baba na mlango wa Baba mto Yordani. Jinsi ilipofunga, imefunga kwa ajili ya laana, imefunga kwa ajili ya mabaya, imefunga kwa ajili ya balaa, imefunga kwa ajili ya nuksi. Na Bwana sasa nipo katika 2020, nipo katika mwaka 2020, maana Bwana ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana, nashukuru jina lako kwa ajili ya kutufunulia Baba haya mambo yaliyojificha. Kama siku inaanza jua inapozama, Baba ni kweli jua imezama na mimi nimeingia Baba Kanani. Baba wa rehema, kuanzia sasa kila atakayetaka kuja Baba katika Kanani yangu, katika 2020 yangu, Baba mlango umefungwa kwake. Milango yote yaliyenitesa katika mwaka jana, Baba 2019 ibakie kuwa historia, na mabaya yote yaliyokuwa yananitesa Baba wa rehema yamezikwa pamoja na mwaka wa 2019. Na Baba, iwe mwanzo mpya, jua ya haki na izuke katika nafsi yangu, na izuke katika maisha yangu, na izuke katika uchumi wangu, na izuke katika familia yangu, izuke katika uzao wangu, izuke katika tima yangu, izuke katika afya yangu, izuke katika mifumo yote ya mwili wangu. Nami nasema Bwana, ya kuwa nani kama wewe? Ninatukuza jina Bwana, maana Bwana, na Bwana, matarajio yangu ni makubwa sana Bwana, jinsi Baba ulivyokwenda mbele ya taifa lako la Israeli. Nami sasa kama taifa la Israeli, Baba uende mbele yangu, jinsi Baba ulivyomtumia Yoshua, Baba wa rehema, kuongoza taifa la Israeli. Mtumie Yesu Baba, maana Yesu ni sawa
na Yoshua. Yoshua ni Bwana okoae katika lugha ya Kiebrania, na Yesu ni Bwana okoae katika lugha ya Kiunani. Jinsi Baba wa rehema ulivyomtumia Yoshua wa Agano la Kale kuteka Baba inchi sita na mafalme 31, nami Bwana niko tayari kwa Baba wa rehema Yoshua, mwana wa Mungu anayekaa ndani yangu. Nami niandikwa Yoshua na kae ndani yenu kwa imani kwa jina la Bwana. Yoshua akae ndani yangu kwa imani, maana si mimi ninayeishi tena, bali Bwana ni ile nyumba ya mkate, nyumba ya mkate, nyumba ya mkate Bethlehemu. Mimi nimefanyika kuwa Bethlehemu, nimefanyika kuwa nyumba ya mkate. Naye Yoshua akiwa ni mkate iliyetoka mbinguni ya uzima, na akazaliwa katika nyumba ya mkate, amezaliwa ndani yangu kama nyumba ya mkate, kama nyumba ya mkate, amezaliwa ndani yangu kama nyumba ya mkate. Na kuanzia sasa watakaye kuja hawataniona, wataona nyumba ya mkate, watamuona mkate wa uzima. Nami katika habari za baraka na mafanikio ninavaa kuitwa Efrata, na kuwa Efrata, na kuwa Efrata maana yake kuzaa na kuongezeka, maisha yangu yaongezeke, familia yangu yaongezeke, ya kiroho na kimwili yaongezeke, ongezeke siku zangu za kuishi, ongezeke hatima yangu, kibali changu Baba, uzima wangu iongezeke Baba, maana mauti inapokuja ione neno Efrata, inione kama Efrata, inione kama anayeongezeka, inione kama atakayeendelea kuongezeka. Na kwa mamlaka ya jina la Yoshua, kama Yoshua alivyoongoza wana wa Israeli kuteka mataifa sita na wafalme 31, mataifa yote ndani ya 2020 na wafalme 31 katika mwaka wa 2020, ninateka mataifa yote kwa jina la Yoshua, ninateka mataifa yote ya mabaya kwa jina ya Yoshua, mataifa ya kwenye ndoto, mataifa ya kimwili, ninateka kwa jina la Yoshua. Na kuanzia sasa wafalme 31 ninateka kwa jina la Yoshua, nateka kwa jina la Yoshua jua na mwezi na nyota iliyesimamishwa katika eneo la Gibioni, nami kwa jina la Yoshua ninaamrisha kila jua ya maafa, kila jua ya ukata, kila jua ya uchumi mbovu, kila jua ya mabaya, kila jua ya balaa, kila jua ya nuksi ninaisimamisha kwa jina la Yoshua. Ninasimamisha mwezi na jua na nyota kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mwili, kwenye uhai, kwenye maisha, kwa damu ya Yesu, yote yasimame, yasimame na kuzikwa na 2019 niliyetoka mwaka jana. Kwa heri na mabaya yako mwaka jana, kwa heri ya kuonana, tusionane tena na mabaya yako kwa jina la Yoshua. Ele mwaka kwa 2019 ulinitesa sana, ulinitishia amani, nilidhani naondoka, lakini Bwana ameniingiza kwenye mwaka mpya. Kwa heri ana zako, kwa heri na bala zako, kwa heri na ukata wa fedha, kwa heri na ufu, kwa heri na kutopata usingizi, kwa heri na mlango wa ndoto wa mabaya. Jina la Yoshua ninauaga 2019 na katika jina la Yoshua, na mtu mmoja aseme haleluya, haleluya, haleluya. Tumeaga, tumeizika na mabaya yake yote, sema amezikwa mwaka jana, amezikwa kwa jina la Yoshua, na mtu mmoja aseme haleluya. Makofi kwa ajili ya Yoshua. Shetani mwenyewe apija sasa hivi anasema huyu Yoshua si mwana wa Nuni? Kapigwa chenga, hajapigwa chenga. Kawachwa kwenye mataja.
vitu ambao Mungu anafanya ambao kwenye macho ya kawaida unaweza kadhani ya kuwa ni mambo ya kawaida, lakini mambo ya kiroho. Umeona ya kuwa Mungu ameunganisha tukio ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli tayari tuko kwenye mwaka 2020. Maana jua imeshazama. Kama ilivyokuwa jioni kawa asubuhi siku ya kwanza. Umeona jua ilivyokuwa inazama, ina maana kama hujaoga hukuruhusiwa kuoa kwa ile desturi yao. Lakini kumbuka ya kuwa sisi jua ilipokuwa inazama tulikuwa tunaaga siku ya 31. Na kweli tumeaga siku ya 31. Tumeiaga kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana wengine walikuwa wanatapika, wengine walikuwa wanapiga kelele wanalia, wengine walikuwa wanasikia kifua kinawaka moto. Umeona? So tunasema hivi. Mungu ametumia tukio la agano la kale akiunganisha na agano jipya. Umeona? Ni habari ya kuvuka. Unavyosema unavuka, lazima yupo tukio kwenye agano la kale na agano jipya ambao ni kuvuka. Umeona? Sasa hebu nikwambie kitu kimoja. Twende sasa nikuonyeshe mambo machache kabla tujaingia kwenye sherehe. Sasa furaha sasa si sherehe, ni furaha sasa. Maana nasema hivi, hii ni siri kubwa. This is a turning point. It is a milestone. Go and put it in black and white. One time you will remember it and say that God did something wonderful. Utakumbuka na kusema Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Najua hii inaonekana duniani kote, lakini mtu anashangaa kuwa inakuwaje agizo kuu. Wanasherekea kuingia mwaka mpya saa 12:30 jua inapozama. Kumbuke ya kuwa sisi tunasoma Biblia. We are the Bible readers. Tunaposoma Biblia hatutaki vitu, tunasoma Biblia tunamfuata mtu. Kuna kitu kama hicho. Tukisoma Biblia tunafuata Biblia ili tuanze kuona matokeo na kuacha. Maana wewe unasubiria saa 6. Tunaomba kweli sasa tunapiga kelele za 6, lakini ukienda kulala tu tayari mabaya. Nini? Wajanja wale, wa kiroho wale. Kama tunaongozwa na Biblia, basi leo tunaongozwa na Biblia na tumeweka kwenye mazoezi. Sasa Mungu aliwaandaa wana wa Israeli. Alipoandaa wana wa Israeli ili waingie katika nchi ya ahadi, ilikuwa ni habari ya kuvuka na kuingia katika nchi ya Bwana aliapia baba zao. Lakini je, kabla hawajavuka Mungu alifanya nini? Mungu alifanya maandalizi. Hebu soma kwenye Kumbukumbu la Torati 34 ili uone maandalizi. Ni proof, maana kuna mtu mwingine anasema kuwa how comes. Subiri anayetufuatilia atulie ili tuprove pake, tumuonyeshe ya kuwa hiki ni kitu ambacho Bwana amekisimika rasmi na hakuna wa kuibatilisha. Hakuna atakayebadilisha. Soma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 34. Bila shaka Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisiga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi. Acha nikuambie, kuna kitu kinachoshangaza sana. Vitu vingine unaweza kashangaa. Nilipokuwa hapa naonyeshwa picha ya mzee wetu Mlekwa, mtu mwenye umri uliyeendelea sana kama kuliko wote, kama umri wa Musa ulivyoendelea. Alafu yeye anaitwa Musa nani? Wana wa Israeli wanakaribia kuvuka, alafu anaondoka na panda mlima Nebo, alafu anapumzika. Lakini wanaagizwa, kuna vitu vingine Mungu anafanya kwenye maisha yetu ambayo yanayomuunganiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Inakuwaje Musa aliyekuwa mkubwa katikati yetu akapanda juu ya mlima na kutuacha siku chache kabla tujaingia Kanaani? Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, kuna vitu vingine unaweza kuviona kama ni vitu vya kimwili ya kawaida, lakini vina significant kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Sasa Musa anataka kuondoka. Anapotaka kuondoka, kumbuka ya kuwa Musa tayari alishamwandaa Yoshua. Lakini alimwandaje Yoshua? Jina la Yoshua alikuwa Yoshua. Jina la Yoshua ilikuwa Hosea ama Hoshea. Hosea ama Hoshea. Hosea ama Hosea mwana wa nini? Mwanuni. Lakini nakuwaje Musa anamuipa jina
la kuitwa nani? Kuitwa Yehoshua. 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 Yehoshua kifupi chake ni Yoshua. Kifupi chake ni Yoshua. Maana ya Yoshua ama Yehoshua, maana yake ni nini Kiebrania? Maana ya kwanza ni Bwana aokoaye. Umeona? Bwana aokoaye. Umeona sasa? Lakini maana ya pili ni Bwana ni msaada wake. Ina maana Yesu alikuwa pia hivyo. Alikuwa ni Bwana aokoaye, lakini alikuwa ni Bwana ni msaada wake. Ndio maana hakufanya jambo lolote pasipo kumsikia baba yake anasema ama kumuona baba yake anasema. Ina maana Bwana alikuwa ni msaada wake, naye akituongoza na kutuachia Roho Mtakatifu anayesimama katika nafasi Bwana, ili tuwe na Bwana anayetusaidia. Lakini baada ya wokovu, Bwana aokoaye kutuokoa katika kifo cha manini, kifo chake. Umeona sasa, Musa anampa jina. Hebu tuone kwanza kabla hujaendelea hapo, soma katika Hesabu 13:16 alafu some 19 ili uone ya kuwa inakuwaje Mungu anamfanya Hoshea awe ni Yesu. Ina maana jina Yoshua na jina Yesu ni sawa, lakini katika lugha mbili tofauti. Yesu ni Bwana aokoaye, lakini katika Kiunani. Lakini Hoshea ama Yoshua ni Bwana aokoaye, lakini katika lugha ya Kiebrania. Sasa wacha nikwambie, Biblia Agano la Kale iliandikwa kwenye lugha ya Kiebrania. Biblia Agano Jipya iliandikwa katika lugha ya Kiunani. Umeona sasa nini palitakiwa iwepo mabadiliko, jinsi Yoshua alivyofanya nini, alivyochukua nafasi ya Musa, ndivyo na Agano Jipya ilichukua nafasi ya Agano la Kale. Umeona, Musa aliwakilisha Torati ama sheria, Yoshua aliwakilisha Agano Jipya. Maana Yoshua ni Yesu. Musa alikuwa ni mjumbe wa Agano la Kale, Musa alikuwa ni mjumbe wa sheria na Torati, Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya. Ina maana Yoshua anapokea kutoka kwa Musa, Yesu anapokea kutoka kwenye Agano la Kale, Yesu anapokea kutoka kwa Waisraeli. Sema Bwana, kama walivyofanya agano na taifa moja kwenye Agano la Kale, kama walivyofanya agano na taifa la Israeli, ukaje ukafanya agano na mataifa yote. Na jinsi Baba taifa la Israeli ilivyowakilisha Torati, mataifa yote yakiwakilisha Baba injili, Bwana injili ikachukua nafasi ya Torati, Yoshua akachukua nafasi ya Musa, nami kwa mamlaka Yesu nachukua nafasi ya Musa kwa jina la Yesu. Kila Musa aliyekaa kwenye nafasi yangu katika mwaka wa 2019, Musa wakati wako umepita, umeniandaa kweli, lakini niachie sasa, niachie sasa niende kuongoza watu katika mwaka huu. Bwana aliyeniingiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, injili ichukue nafasi ya Torati kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nielewe nifundishwapo injili kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mwenye amen. Makofi kwa ajili ya Bwana. Soma Hesabu hapo na hivi, ili ratiba ianze ya sherehe. Maana wacha nikwambie, hii ni kitu kipya ambao wengi watauliza, lakini mara nyingi sana kufusha watu wa Mungu macho. Ndio maana tunasema, Biblia inasema hivi, uwe na hasira lakini usifanye nini? Usitende dhambi, wala usimpe shetani nafasi, wala jua siku mpya isianze pasipo wewe kutengeneza moyo wako. Ndio maana Roho Mtakatifu ametuongoza tukatengeneza kabla tujaanza siku mpya, kabla tujaanza tarehe moja mwezi wa kwanza 2020. Lakini ni kitu ambacho hata mtu anajua, lakini nani anaianzisha? Utaelewekaje? Nasema hivi, lazima uwe na kudhubutu. Usipodhubutu huwezi kupiga hatua.
Ndipo ninasema nilichosikia nilipokuwa naomba nitakupa ushuhuda baadaye. Nilichosikia kwenye kifua cha. Nilichokusikia mimi nitakwambia. Nasema hivi. Mungu anataka kuleta mabadiliko dunia. Lakini Mungu anatafuta amtumie nani kuleta mabadiliko dunia. Ndio maana mambo aliyeficha mwenye hekima na maarifa alifunulia watoto wachanga. Ili sifa ikamilike kwenye vinyo vya watoto wachanga. Umeona sisi ni Yoshua. Yoshua akuwa na experience kibile. Yoshua, Mungu anapomwanda nitakwambia. Alafu ona ya kuwa je, hatujaandaliwa mwaka uliopita. Utaona tumeandaliwa kama Yoshua alivyoandaliwa. Mambo aliyoambiwa Yoshua afanye. After mambo anakuambia tufanye. Mungu alikuwa anaweka msisitizo kwenye neno la Mungu sana. Hebu soma kwa jina la Yesu. Hesabu 13. Bila shaka. Kuanzia mstari wa 19. Na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ya njaa. Kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu ya kwanza. Basi wakaenda wakapanda wakaipeleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka wakaingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ilijengwa miaka 7 kabla ya Sioni na Misri. Unasoma msura gani? Sura ya 13, Hesabu 13. Ehe, msari wa? Imanjia msari wa 19. Soma 16. Soma 16. Bana nianze kwenye jina Hosea ama Hoshea. Kubadilishwa na Musa na kuitwa Yehoshua ama Yoshua. Hesabu 13, msari wa 16. Hayo ndiyo majina na hayo. Haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa. Waende kuipeleleza nchi na huyu Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Hoshea. Musa akamwita jina lake nani? Yoshua. Mungu Musa akamwita jina lake Yoshua. Yoshua ni Yoshua ni neno la fupi ambayo inatoka kwa neno Yehoshua. So Yehoshua, umeona, bila shaka inafanana na majina tuliyokuwa tunaona kwa wafalme ambayo ilikuwa inana na Yeho, hatimaye inafupishwa, nakumbuka. So Yehoshua ufupisho wake kawa ni Yoshua. Lakini Yoshua maana yake ni Bwana aokoae ama Bwana ni msaada wake. So Yoshua anapoanza kazi ya kuwavusha wana wa Israeli kuingiza katika nchi ya ahadi, alikuwa kama Bwana aokoae. Ina maana akiwaokoa na kuwaingiza katika nchi ya Kanani, lakini pia akiwaokoa na mataifa yale 6 makubwa pamoja na wafalme wale 31. Lakini Yoshua akiwa ni picha na kivuli cha Yesu Kristo, ambaye naye akaitwa ya kuwa naye atapewa jina la Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi yao. Ina maana jina Yesu na jina Yoshua inafanana. Kama Yoshua alivyoongoza wana wa Israeli na kuingia Kanani, na sisi Yesu ametuongoza kuingia katika mwaka wa 2020 kama kuingia katika inchi mpya, kuingia katika inchi ya ahadi. Lakini pia kwenye ulimwengu wa kiroho kuna sehemu tuliyeingia, maana Yesu anatuingiza katika ulimwengu wa kiroho. Lakini pia tukiutazamia kuja kuingia katika Kanani ya ulimwengu wa kiroho, ambayo ni uzima wa milele. So kumbuke ya kuwa jinsi wana wa Israeli walivyoingia katika inchi yao ya ahadi kimwili, na wewe inawezekana leo na mwaka 2020 Yoshua wa kizazi hiki ambao ni Yesu
amekuingiza kwenye hatima yako, kwenye afya yako, kwenye kibali chako, kwenye uzima wako, kwenye maeneo yote yaliyoshindikana katika mwaka wa 2020. Nisikie haleluya. Sema asante Yoshua kwa kuniingiza katika mwaka wa 2020. Kazi iliyebaki ni wafalme 31 kuachia enzi zao ili nipate kumiliki kwa jina la Yesu. Wafalme wa magonjwa, wafalme wa balaa, wafalme wa nuksi, wafalme wa uchumi uliozorota, wafalme wa afya mgogoro, wafalme wa uchawi, wafalme wa balaa, wafalme wa nuksi, wafalme wa kulogwa, waachie viti vya enzi. Kama wafalme 31 walipata kushindwa na Yoshua na mataifa 6, kila taifa iliyezuia njia yangu, iliyezuia kibali changu, iliyezuia mapato yangu, iliyezuia uzao wangu, iliyezuia wote wanayenihusu katika jina la Yesu, wanayenihusu hata waliopo ndani ya tumbo ambao wajazaliwa wote kwa jina la Yesu, wavuke nami kwa jina la Yesu, wavuke nami kwa jina la Yesu. Nami ninaanza kuonja nchi ya ahadi, jinsi wana wa Israeli walipofika katika eneo la Gilgali, nao wakatairiwa, wale ambao walikuwa hawajatairiwa, moyo wangu na utairiwe kwa jina la Yesu, nafsi yangu na itairiwe kwa damu ya Yesu, maisha yangu na itairiwe kwa damu ya Yesu, kila kitu kwenye maisha yangu itairiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hatua zangu na itairiwe katika jina la Yesu. Na jinsi Bwana waliposherekea Waisraeli katika eneo ya Gilgali Pasaka ya kwanza katika nchi ya ahadi, na mana ikafikia mwisho, mana ifikie mwisho, maana sasa nimeingia katika nchi ya ahadi, na Pasaka yangu ni furaha ninayopata baada ya kuingia katika nchi ya baba ahadi katika mwaka wa 2020. Nami Baba niko tayari kula katika mazao ya nchi, kula katika mema ya nchi, matunda yaliye bora nitakula kwa jina la Yesu. Sitakula matapotapo, nitakula vyakula vya kueleweka, nitakula macho samaki mwenye macho mawili kwa jina la Yesu, nitakula vilivyo bora kwa jina la Yesu. Ninapokea mema ya nchi kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wangu utakasike kwa jina la Yesu, niguzacho Baba itakasike kwa damu ya Yesu, fedha ionekane kwenye mkono wangu kwa jina la Yesu, na maisha yangu yawe mapya Baba, maisha yangu na uzao wangu, na uzao wangu na watoto wangu na familia yangu na ukoo wangu na kazi yangu na biashara yangu iwe mpya katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Mbona sasa Mungu bila shaka anafanya maandalizi. Ndio maana agano la kale, umeona habari ya Yoshua. Hatujawahi kufundisha habari ya Yoshua hili. This is the first time we are talking about Hosea the son of Nun and about the connection of Hosea and Jesus Christ. Hosea was nicknamed by Moses Joshua, and Joshua is Jehovah saves all who saves. Jesus also means Jehovah who saves. So mwone ya kuwa uwezi ukaemwelewa Yoshua na kumunganisha katika maombi ya maisha yako pasipo kumunganisha na Yoshua wa agano jipya ambao ni Yesu Kristo. Umeona shetani alikuwa anajua tasema kwa jina la Yesu, lakini shetani mwenyewe amebaki aking'ang'a macho akisubiri tataja kwa jina la Yesu, ameshangaa tataja kwa jina la Yoshua. Nataja kwa jina la Yoshua, tena kwa nguvu zote sema kwa jina la Yoshua, jina la Yoshua. Unapoomba maombi yako kwenda kwenye hatima yako, taja jina la Yoshua, maana Yoshua aliambatana na baraka za wana wa Israeli katika taifa la nini? Taifa la ahadi. Tumia jina la Yoshua kwenye maombi yako ya kutafuta kazi, kwenye maombi yako ya kwenda kwenye biashara yako, kwenye maombi yako ya kwenda kwenye kazi yako, unasema
natoka Bwana sasa ninakwenda kwenye kazi ewe Bwana jina lako litukuzwe maana wewe ni Bwana ni msaada wangu wewe ni Bwana okoae wewe ni Hoshea wewe ni Hoshea mwana wa Nuni Hoshea mwana unaposema hivyo hata dunia inabaki inashangaa hata shetani anashangaa maana atakuja kupiga akuja kushangaa tayari umeshapokea maana anashangaa kwa mtu hajataja jina la Yesu jina la Hoshea sema katika jina la Hoshea katika jina la Hoshea katika jina la Hoshea sema katika jina la Hoshea katika jina la Hoshea ninaanza mwaka katika jina la Hoshea ninaanza mwaka naanza mwaka na jina la Hoshea kwenye kazi yangu na jina la Hoshea kwenye biashara yangu na jina la Hoshea kwenye afya yangu na jina la Hoshea kwenye watoto wangu na jina la Hoshea kwenye familia yangu na jina la Hoshea kwenye taifa langu na jina la Hoshea kwenye kila kitu kinachonihusu na jina la Hoshea natembea kwa jina la Hoshea maana jina la Hoshea ilibadilika na kuwa Yoshua ikiwa na muunganiko na baraka na baraka Israeli, mimi ni Israeli wa kiroho. Baraka zangu kwa jina la Hoshea, kwa jina la Hoshea, napokea vyote vilivyoshindikana katika mwaka uliopita. Nimevuka, nimeingia kwenye mwaka mpya kwa jina la Hoshea, kwa jina la Hoshea, na katika jina la Hoshea. Na mtu anaseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulimwengu wa kiroho imenyamaza kimya. Imenyamaza kimya, imepigwa na butua. Imenyamaza kimya. Maana tumepewa funguo ya kufungua jambo ambalo lilikuwa limefunikwa. Amen. Ili imefunguliwa. Amen. Pokea baraka hizo kwa jina la Yesu. Amen. Pokea baraka hizo kwa damu ya Yesu. Amen. Pokea uwezesho huo kwa jina la Yesu. Amen. Jina lako libarikiwe sana. Watu wanapojua ukweli huo kwa jina la Yesu. Amen. Watu wanapoanza kufuatilia, wewe uwe mstari wa mbele, maana kama Bwana alivyomtumia Yoshua, Bwana amekutumia jambo ile jipya kwa jina la Yesu. Amen. Sasa hebu twende. Nenda sasa uone Musa sasa anaaga. Anakuwa na mtu ambaye anachukua nafasi yake. Nasema hivi. Hata kwenye ramani ya ulimwengu kuna watu ambao wamebaki kwenye 2019. Walioshindwa kuhubiri injili. Kuna waliobaki. Kuna wakina Musa waliobaki kwenye ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kuhubiri injili kuna Musa aliyebaki. Musa hawezi kuwepo na Yoshua anakuwepo. Maana Musa anawakilisha Torati. Yoshua anawakilisha injili. So injili ilichukua nafasi ya Torati. Yoshua nafasi ya Musa. Yesu nafasi ya Israeli. Sema anachukua nafasi yao. Inakuwaje Yesu achukue nafasi ya watu wengi Israeli? Chukua nafasi ya watu wengi kwa jina la Yesu. Amen. Chukua nafasi ya watu wengi kwa damu ya Yesu. Amen. Kama unanielewa pokea kuchukua nafasi ya watu wengi kwa jina la Yesu. Amen. Ungejua tu jinsi maadui zako walivyokuwa wengi kuliko nywele ya kichwa chako. Walikuwa wengi sana. Lakini kwa sasa lazima Yesu achukue nafasi ya Waisraeli. Lazima achukue nafasi yao. Waganga, wachawi, wasamanyota, wapiga ramli, wazee wa ukoo na mwezi wa 12 jana mwaka jana tunajua jinsi walivyojipanga. Hebu tutumie hela hapo maana nataka tuandae angalau mkutano wa wana ukoo. Ukituma pesa umekwenda na maji. Wana ukoo wanajua wewe mlokona na kwenda tumie tu bwana hela kidogo hata 1500. Unasema nitasema hela kidogo natumie 20,000. Wamekupata. Hiyo hela nakwenda kutengeneza nao pombe pale, watu wanakunywa pombe huko na jina lako limeandikwa pale. Shetani anasema wewe ukilala unaona unakuta umeshakuletea umeshakunywa umekunywa pombe kwenye ndoto. Wanakunywesha pombe. Fedha yako leo hapa. Sema mwaka jana. Mwaka jana. Imezikwa. Imezikwa. Na mabaya yote. Kama Musa. Alivyozikwa kwenye ngambo ya mto Yordani upande wa mashariki na Yoshua akazikwa upande wa mashariki ya mto Yordani katika eneo lake la kuzikwa nami mabaya yote yamezikwa ngambo ya pili kat
katika mashariki ya mto Yordani mwaka 2019 imezikwa na mabaya, nami nazikwa na Yesu Kristo, maana nimezikwa pamoja na Kristo, nimefufuka pamoja na Kristo, na sio mimi ninayeishi kuanzia sasa, bali Yoshua naishi ndani yangu kwa jina la Yesu. Yoshua kae ndani yako kwa jina la Yesu. Yoshua onekane kwako kwa jina la Yesu. Kila unapogonga mlango wamuone Yoshua, sio wewe, kwa jina la Yesu. Wanapokuja na upanga kutaka kukata shingo, wamuone Yoshua kwa jina la Yesu. Wanapokuja kwenye biashara, wamuone Yoshua. Yoshua akionekana, bila shaka Bwana ni msaada wako. Awe msaada kwenye kazi, awe ni msaada kuleta pesa, awe ni msaada kuleta wateja, awe ni msaada kuleta vitu vyote unavyotaka, awe ni msaada kuleta pesa, awe ni msaada kuleta uzima, awe ni msaada kuleta familia wapya kwenye maisha yako, awe ni msaada kuleta mwanzo mpya kwenye maisha yako, awe ni msaada kuleta afya njema, awe ni msaada kuleta watu watakayetoka mbali kukufuata kwa ajili ya kukuneemesha kwa jina la Yesu. Amen. Hebu soma sasa. Soma Yoshua. Kwa wakati wako utasoma Kumbukumbu la Torati 34 kwa wakati wako. Ni fupi na kama mstari 17 ambayo inaelezea kifo cha Musa. Tusiende huko, hebu tusome Yoshua sasa. Uone sasa ya kuwa kabla wajavuka, Mungu alimuandaa nani? Mungu alimuandaa Yoshua. Kabla tulikuwa tujavuka na kuingia kwenye 2020, Mungu ametuandaa kupitia neno la Mungu tangu Januari mpaka mwezi wa 12. Tulikuwa na habari ya neno la Mungu. Hebu soma sasa Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, alafu nitakuwa naomba. Naomba nikisimika 2020. Amen. Nitaweka zindiko. Amen. Kama wanaweza kuweka zindiko, zindiko sio wanaweza kupitia kukusema. Nitaweka zindiko. Amen. Ole watakaye kwenda kwenye zinduko. Sasa hivi sisemi tena habari ya kuwaombea watu sijui, ombea mema sijui ndugu sijui nini. Imeisha miaka mitano iliyopita. Sasa hivi ukiombea mema tena unaungana na yeye. Sasa hivi wapishe njia, twende zetu kwa jina la Yesu. Wapishe njia, twende kwa jina la Yesu. Amen. Sikio sio sikia dawa, hiyo ni ya makufa. Kama miaka mitano tumeombea mema wajaokoka, hao ni wakufa tu. Amen. Hao ni wana wa uasi tu. Lazima wapotee kwa jina la Yesu. Amen. Hakuna bali ya kumuombea mema tena. Hii ni wakati sasa ya utekaji wa Kanani. Napeka Kanani kwa jina la Yesu. Napeka Kanani kwa jina la Yesu. Napeka mataifa sita kwa jina la Yesu. Napeka 31 kwa jina la Yesu. Wapishe njia, twende kwa jina la Yesu. Amen. Wewe ushangae tunataja jina la Yoshua. Ulikuwa unaisoma namba nini? Ulikuwa unasoma namba. Tunamtaja Yoshua. Kanani natekwa, itekwi? Natekwa. Watapata tabu sana mwaka huu. Watapata tabu sana mwaka huu. Watapata tabu sana mwaka huu. Kwa jina la nani? Yeshua. Jina la nani? Yeshua. Jina la nani? Yeshua. Yule ni jemedari ya vita. Amen. Jemedari wa nini? Vita. Watapata tabu sana. Mwaka gani? 2020. Piga Bwana makofi makubwa. Slogan imechange. Amina. Slogan imechange. Amina. Hata chini mnapopigana na watu fulani, mnakwenda kwa mbinu nyingine. Amina. Sasa hivi mnakwenda na mbinu nyingine. Asiye aliyekosa kuokoka miaka mitano asiteka tena atake kunikaribia. Nakwenda kwa jina la Yoshua. Amina. Wako wafalme 31 wanakwenda kulala. Amen. Yako mataifa sita nakwenda kulala. Amen. Na sitaki kupoteza muda, maana nataka kuona ikigawa. Yani makabila 12 yanagawiwa inchi ahadi kwa jina la Yesu. Pokea urithi wao kwa jina la Yesu. Kama Yoshua alivyogawa inchi ya Kanani, na kugawia urithi wao kwa jina la Yesu. Na kugawia nafasi yao kwa jina la Yesu. Pokea mji wa makimbilio kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya Yuda kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya Simeoni kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya Efraimu kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya Gadi kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya Benjamini kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya Manase kwa jina la Yesu. Pokea nafasi yako ya Mlawi kwa jina la Yesu. Pokea inchi ya makimbilio kwa jina la Yesu. Na mimi napokea kwa jina la Yesu inchi ya makimbilio. Pigia Bwana makofi.
nikwambie. Ukijua kutumia Biblia watakuita mchawi. If you know how to use the Bible, they will call you a witch or a wizard. Watakuita mchawi. Wacha nikwambie, wachawi wanatumia Biblia. How did they use the Bible? Wachawi wanatumia Biblia. Nenda kwa mchawi yote ana Biblia, wewe muulize Biblia somi, anatumiaje? Anasoma sehemu nzuri kwenye Agano la Kale, anatumia kinyume chake. Hakitumia kinyume chake umekwenda na maji. Sasa sisi wenyewe kanisani hataki kusikia habari ya Agano la Kale. Ah, Agano la Kale utafundishaje habari za mambo ya Walawi? Mambo ya Walawi ni mambo ya matambiko, ndio mambo ya kafara, lakini mambo ya kafara si ndio tunalogwa nayo? Kuna mtu anayekuloga pasipo kuchinja kuku? Kuna mtu anayekuloga pasipo kutoa damu ya mbuzi? Mbona unaogopa kusema mambo ya Walawi? Wamekwenda. Wamekwenda kabisa, hata mimi nasema wamekwenda. Pigia Bwana makofi makubwa, wamekwenda. Bila shaka tutakubali. Kwenye Agano la Kale palikuwa na mbuzi wa kafara na mbuzi wa Azazeli. Nisipokuondoa na mbuzi wa Azazeli, nitakuondoa na mbuzi wa kafara kwa jina la Yesu. Amen. Nisipokuondoa kwa jina la mbuzi wa Azazeli, nitakuondoa kwa jina la mbuzi wa kafara kwa jina la Yeshua. Amen. Hebu tuende. Kitabu cha Yeshua sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tisa. Hebu sikiliza maneno haya alafu uone tuliyopitia mwaka jana. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wako, mtumishi wa Musa. Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote. Endelea. Ukaenda hata nchi ni wapae wana wa Israeli. Kila mahali utakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Sema kila utakapokanyaga kwenye mwaka wa 2020 kupitia nyaya zangu itakuwa pangu kwa jina la Yesu. Popote pale nitakavotia timu, Bwana atanipa, itakuwa ni urithi wangu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Endelea. Kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu, Lebanoni mpaka mto mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Umeona sasa? Upana na marefu ya nchi ya Kanani. Ina maana mataifa yote yaliyokuwepo katika eneo la Kanani walitakiwa wapishe njia ili iwe ni sehemu ya wana wa Israeli. Kipindi cha mfalme Daudi ilitimia mpaka huo Mungu aliyeweka. Lakini baada ya Daudi na mwanae Suleimani kumwacha Mungu, tayari maeneo mengine yakaanza kurudi kwa wenyewe. Lakini kumbuka Daudi alipanua taifa la Israeli na ikaenda kama mapana na marefu yalivyo. Nami kuanzia sasa ninakurudisha na kukuweka uende kwenye mapana na marefu ya mafanikio yako kwa jina la Yesu. Amen. Ninapanua mipaka yako kama Bwana alivyopanua mipaka ya wana wa Israeli akimwaahidi Yoshua ya kuwa itakuwa sehemu yao kwa jina la Yesu. Amen. Iwe sehemu yako na familia yako kwa jina la Yesu. Amen. Iwe sehemu yako na ukoo wako kwa jina la Yesu. Amen. Lakini wana ukoo na familia watakaye kataa kumpokea Yesu, isiwe urithi yao kwa jina la Yesu. Amen. Wapishe njia kama wafalme 31 walivyopisha njia na mataifa 6 yalivyokanyagwa chini yakanyagwe chini kwa jina la Yesu. Amen. Na yaweka yote makabila yote hayo na mataifa yote chini ya nyayo zako kwa jina la Yesu. Amen. Huu ni mwaka wa mamlaka. Pokea mamlaka ya unavyopita mahala popote ukikanyaga, iwe sehemu yako ya kumiliki kwa jina la Yesu. Amen. Unavyopita bila shaka mataifa yote yaje kupatana nawe kama Wagibioni walivyovaa nguo kuukuu na kuchukua mkate uliyeliwa na uliyekuwa na koga na kwenda nayo kutafuta kupatana, watafute kupatana nawe kwa jina la Yesu. Amen. Uwe msaada kwao kama Yoshua na Israeli walivyokuwa msaada kwa taifa la Gibioni.
Yesu. Amen. Mungu anapokupa mamlaka kuna wanyonge ambao unatakiwa ili wasimamie. Amen. Usiwaache. Amen. Si kila mtu awe kwenye ukoo. Kuna wagibioni. Amen. Kilichofanya jua isimame ilikuwa ni mawafalme 10 walikuwa naonea taifa la Gibioni. Ndipo wagibioni wakamwendea Yoshua baada ya kufanya agano nao. Pamoja walisema uongo, lakini laana ya Yoshua ilikuwa ni kuwafanya wachota maji kwenye hema ya Bwana na wapasuaji kuni katika hema ya Bwana. Ndio maana nasema hivi, bila shaka wagibioni katika maisha yao yako uwe ni msaada kwao kama Yoshua alivyokuwa kwa wagibioni, kwa jina la Yesu. Amen. Wale kwako na kushiba wawe taifa ya kukutumikia wewe kwa damu ya Yesu. Amen. Kuanzia leo sikuone kama walivyokuona jana na mwaka jana, wakuone sasa kama Kanani na mataifa yake ilivyoingiwa na gizge na ganzi, jinsi walivyotetemeka walivyosikia jinsi Bwana alivyofungua mlango katika mto Yordani na kupisha watu wake na kuwapitisha watu wake wakiwa salama. Bwana amefungua mlango wa mto Yordani ya mabaya katika maisha yako na kukuingiza kwenye mwaka wa 2020 utembee kifua mbele hadi mwisho wa mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Uwe kiongozi kwenye mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Uonekane kwa jina la Yesu. Amen. Unenepe kwa jina la Yesu. Amen. Usiwe na magonjwa kwa damu ya Yesu. Amen. Usite mwaka huu, maana kuna kazi ya kufanya kwa jina la Yesu. Amen. Familia yako nao wasife kwa jina la Yesu. Amen. Ninaambia mauti inavyokuja isikuone wewe, ione nyumba ya mkate na kuona mkate wa uzima kwa jina la Yesu. Amen. Mkate wa uzima ipambane na mauti na kupisha njia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mauti kwenye biashara yako iondoke kwa jina la Yesu. Mauti kwenye kazi ya mikono yako iondoke kwa jina la Yesu. Mauti kwenye maisha yako na mafanikio iondoke kwa jina la Yesu. Mauti kwenye wallet yako iondoke kwa jina la Yesu. Mauti account yako iondoke kwa jina la Yesu. Mauti kwenye sehemu unayoweka fedha yako iondoke kwa jina la Yesu. Mauti imepigwa mieleka kama Bwana alivyosema ya kuwa adui wa mwisho atakayeshindwa ni mauti. Nasi tunarudisha mwisho kuwa mwanzo sasa hivi ya mwaka huu. Tunamshinda mauti wa mwisho kushinda kwa jina la Yesu. Amen. Unapotembea tembea mbele ukiambia mauti ya kuwa ameshindwa kwa wakati huu. Amen. Hebu tuendelee. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Asiwepo mtu kusimama mbele yako katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu kusimama mbele yako kinyume nawe katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu kusimama mbele yako katika biashara zako kinyume nawe kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu kuchukua wateja wako na fedha zako kupitia mazingira tata kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu kuchukua nyota yako na sura yako kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu kukuonea kupitia waganga na wachawi kwa jina la Yesu. Ninafuta na kuharibu kafara zote, kafara ya ng'ombe, kafara ya mbuzi, kafara yoyote iliyotolewa katika mwaka 2019 ninaizika na 2019 kwa jina la Yesu. Mwaka huu na mwaga damu ya mwanakondoo Pasaka wa Mungu iwe ni kafara ya kukulinda wewe, ya kulinda hatua zako chako, ya kulinda uzima wako katika jina la Yesu. Na mtu mwenye aseme amen. Amen. Ehe, soma. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kuanzia sasa, Bwana alivyokuwa pamoja nami mwaka jana na kutenda mambo makubwa, awe pamoja nawe kuanzia sasa kama anavyokuwa pamoja nami kwa jina la Yesu. Amen. Nakupa sehemu maradufu ya mgao wangu ukatendee kazi na kazi iongezeke ya injili kwa jina la Yesu. Amen. Mapepo yakikuona yaanguke chini na kukimbia na kupisha njia kwa jina la Yesu. Amen. Mahali popote utakapoingia wachawi wote wale boda kwa jina la Yesu. Amen. Mahali popote utakapokanyaga iwe pako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Amen. Mamlaka ya kutembea juu kwa jina la Yesu. Amen. Mamlaka ya kupaa kama tai kwa jina la Yesu. Amen. Mamlaka ya kufanikiwa kila sehemu iliyosimikana kwa jina la Yesu. Amen. Mamlaka ya kurejesha tima yako na wateja wako na fursa zote zilizochukuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kwa damu ya Yesu. Amen. Pokea kwa jina la Yeshua. Pokea kwa jina la Yeshua. Pokea kwa jina la Hoshea. Pokea kwa jina la Hoshea katika jina la Hoshea. Na mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Ehe. Uwe hodari na moyo
mwaka huu hakuna tena habari za kuremba, habari za kuremba ya kuwa tunaomba msamaha kuna sasa hivi. Tuwe hodari na moyo wa ushujaa. Sema napokea hodari na moyo wa ushujaa. Wakija kwenye ndoto niwe shujaa kwa jina la Yesu. Wakija kimazingara kwenye biashara yangu niwe na moyo wa udari ya kuona na kuashinda kwa jina la Yesu. Wafishe njia kwa jina la Yesu. Napokea moyo wa ushujaa na hodari. Hebu nikuulize, Mungu anamvikaje Yoshua mamlaka hayo? Kanani ilikuwa mbele. Hii ndio Kanani. Kanani atwendi nao na mtazamo wa 2019. Amina. Pokea moyo wa ushujaa. Amina. Utaona nimetoka mkuku mkuku na mbaya wako. Nitamkurupusha mchana mbio mbio. Amina. Usishangae. Tulikuwa tunakimbiza kimya kimya pasipo kuonekana. Sasa ama zao ama za Yoshua. Amen. Ama zao ama za Yeshua. Ama zao ama za Yeshua. Yeshua type sasa hivi. Amina. Amen. Twende. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyokuapia. Mimi nakuridhisha nchi hiyo kwa jina la Yesu. Nakuridhisha mwaka huu kwa mwaka wako mafanikio kwa jina la Yesu. Nakuridhisha mwaka uwe ni mwaka wa uzima wako kwa jina la Yesu. Nakuridhisha mwaka uwe mwaka wako wa kukumbuka kwenye miaka yote kama msingi wa mafanikio yako kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio ya kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Amen. Ehe. Niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote. Unaona? Hodari, hodari na shujaa mwingi na kutenda kama alivyoambiwa na Musa. Ina maana kama Bwana alivyotufundisha neno lake mwaka jana. Tuwe hodari na moyo wa ushujaa, lakini tukikaa katika neno la Mungu na mapenzi ya Mungu. Neno iwe ni sehemu yetu bila shaka. Lakini moyo wa hodari na shujaa. Ndio maana sasa hivi nitakapoingia mahala popote, atakayejikwaa kwangu shauri yake, atakayejikwaa kwako shauri yake. Amen. Hujawahi kujikwaa kwenye kisiki ukaona unakuta kucha kimeng'oka, ama umejikwaa kwenye jiwe ulikuwa unatenduka jikwaa kwenye jiwe, badala jiwe kuumia wewe ndio unaumia. Waumie kwa jina la Yesu. Waumie kwa jina la Yesu. Waumie kwa jina la Yoshua. Atakaye kwenda kinyume nawe, bila shaka saa ya Bwana inakuruhusu sasa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Lakini neno la Mungu likikaa ndani ya moyo wako, ukitafakari mchana na usiku. Amina mtu wa Mungu. Amen. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Upate kufanikiwa sana kila uendapo. Umeona mkono wa kushoto na kulia, ina maana kutoka katika msingi wa neno la Mungu. Usiache na kutoka katika kutaja Mwanzo, kutoka Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Usiache kutaja ukoo wa Yesu Kristo. Usiache kutaja wafalme wa kaskazini. Usiache kutaja wafalme wa kusini. Usiache kutaja manabii wakubwa na wadogo. Usiache kutaja Biblia na misingi ya nini. Usiende kulia wala kushoto. Ina maana kaa katika neno. Neno Mungu ametuongoza katika neno. Ndio maana sasa nasema hivi, utafieka. Wanajikua. Ukitaja neno inawafieka. Amen. Wala utasema ufiekwe. Utasema tumeandikwa ya kuwa wana wa Gibeoni wakamjia Joshua ya kuwa wanaonewa na wafalme wale 10. Na akasimamisha jua, nasimamisha jua ya mabaya, nasimamisha mwezi ya mabaya, nasimamisha nyota ya mabaya, na kuanzia sasa ninaamrisha wapotee. Wanapotea kwa jina la Yesu. Wapotee kwa jina la Yesu. Malizia hapo ili nipate kuomba. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa, utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Usitoke katika kitabu hichi mtu wa Mungu. Ndipo utakapofanikisha njia zako zote. Kitabu hichi ni Biblia. Lakini Biblia tunayotumia ni Biblia wa Protestant. Biblia vitabu 30. Biblia ni vitabu 39 na 27.
vitabu kwa jumla Agano la Kale na Jipya vitabu 66 Biblia takatifu. Kitabu hichi isitoke kwako. Amina. Hapo mwaka huu tutafanya nini? Amina. Mwaka huu tutakuwa washindi. Sasa nisikilize. Tunaishia hapo lakini sasa neno la Mungu tutajifunza kama kawaida. Amina. Lakini kwa sasa tuliowaombea msamaha miaka mitano iliyopita wakakataa kuyapokea. Mwaka huu hatuna tena kitu na wao. Amina. Hatuna kitu na wao tena. Amen. Hatuna kitu na wao tena. Amen. Huu ni mwaka wetu sasa. Amina. Haijalishi umevaa rangi gani. Haijalishi umevaa kilemba. Haijalishi umevaa kola. Haijalishi umevaa nguo nyekundu. Haijalishi umevaa nguo papo. Haijalishi umevaa nguo nyeusi. Haijalishi umevaa nguo ya kijivu. Ukivaa nguo ya shetani na kuotapisha njia kwa Yesu. Utapisha njia kwa damu ya Yesu. Mwambie pisha njia. Yeshua anakuja. Na kizazi kipya. Kimona kimwili. Pisha njia. Wasunguke, wengine watoke mbele. Cha ajabu ya kuwa jeshi hilo lilikuwa kubwa sana. Bwana akafanya nini? Bwana aliporomosha mawe. Kuanzia sasa naweka waviziaji katika wabaya wanayokuja pako kwa jina la Yesu. Amen. Naweka waviziaji kuanzia sasa. Watakayefizia wao wanayokuja kiroho na kwenye ndoto wanayeleta mauti kwako kwa jina la Yesu. Ninaamrisha mawe Bwana aliyeshusha juu ya mataifa yale sita ya Israeli achia shuke juu ya wabaya wako kwa jina la Yesu. Nasema hivi. Nasema hivi. Ha, katika neno la Mungu katika kitabu hichi. Malizia kipengele hicho mstari wa 9 alafu nimalize. Hei, si mimi nilio ya muru, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, kila uendako. Bila shaka usiogope. Bwana ndiye ametuamrisha, tuwe shujaa na moyo wa hodari. Kwa kuwa ametuamrisha, yeye atakuwa pamoja nasi, popote pale tutakapokuwa tuna. Kuna watu wengine usipowanyang'anya hawawezi kuachia. Hata wewe unajua jambo hili. Kuna wengine wamenang'ania kabisa, ndio maana umekaa miaka mitano umewashinda, lakini wanakung'onga, wanakuambia oh, tumeshikilia vitu vyako. Wateja wako kwa jina la Yesu. Amen. Waachie watoto wako kwa jina la Yesu. Amen. Waachie maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Waachie tuwa zako kwa jina la Yesu. Amen. Waachie kibali chako kwa jina la Yesu. Amen. Waachie uzima wako kwa jina la Yesu. Anayetuma mishale igote kwenye ukuta wa moto ninayekuwekea sasa hivi kuzunguke na kurudi kumpasua vipande pande kwa jina la Yesu. Amen. Nasema hivi, tumeamrishwa tuwe na ushujaa na moyo wa uhodari. Kwa sababu gani? Bwana ametuamrisha, maana tumeingizwa na Yoshua. Yoshua anataka kuongoza mwaka huu sisi kutenda. Ni maana nasema hivi,
waliyebaki kwenye maisha yako ni ving'ang'anizi. Ndio maana lazima wapishi watake wasitake. Tunawaendea waliyeng'ang'ania. Chungaji, kweli mtu huyu amekuwa king'ang'anizi kweli kweli. Nasema hivi, huu si mwaka wa kung'ang'ania tena vitu vyako. Lazima wapishe njia kwa jina la Yesu. Amen. Mimi lazima wapishe njia. Amen. Watake wasitake lazima wapishe njia. Amen. Kwa sasa hivi sitafuta. Nimefunga macho ninavyowakabili kwa jina la Yesu. Amen. Nisije nikamwonea mtu huruma kwenye paji la uso wake kwa jina la Yesu. Amen. Maana lazima wapishe njia kwa damu ya Yesu. Huu ni wakati wa kuteka nchi ya Kanani kwa jina la Yesu. Amen. Sasa nikufananishie ya kuwa Yoshua ni aina ya Kristo. Yesu na Yoshua walifanana katika maeneo gani? Ili uone. Siku ukisikia nikiomba katika jina la Yesu, jua usalama uko hapo. Siku ukisikia na sana katika jina la Yoshua, kati wewe kaa chocho. Kaa macho. Watachimbika. Na kwenda na majina mawili sasa. Na kwenda na Yoshua, na kwenda na Yesu. Kwenda na lugha ya Kiebrania, lugha ya Kinani. Amina. Najua Roho Mtakatifu anayeniongoza ataniongoza. Na mimi nasema hivi. Lazima wakuachie. Amen. Sikubali tena wakuachie. Amen. Lazima waachie yote walivyokuwa wameshikilia. Amen. Lazima wale wameondoka ni 2019 kwa jina la Yesu. Amen. Na kufananishia ili ujue Roho Mtakatifu kuongoze ni sehemu gani ya kuenenda na Joshua. Amina. Sehemu gani ya kuenda na Yesu. Amen. Hasomaye nafanye nini? Hafahamu mambo Roho Mtakatifu hayaambia wa mwili wa Kristo. Amina. Yoshua ufanana na Yesu. Yoshua ufanana na Yesu. Jambo la kwanza, Yoshua ni aina ya Kristo. Hebu soma Ibrania 4:8. Yoshua ni aina ya Kristo. Ina maana yeye ni mfano wa Kristo. Kama Melkizedek alikuwa ni mfano wa Kristo, ndivyo Yoshua ni aina wa Kristo. Waebrania 4:8. Anzia mstari wa 7. Waebrania sura ya 4 kuanzia mstari wa 7. Ndio. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama alivyonena tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baada yake. Asingenena siku nyingine baada yake. Ina maana baada ya maneno ya kuongea Yoshua, akaja akaongea Yesu. So ina maana Yoshua alikuja kuinena siku nyingine baadaye. Lakini akinena katika sasa Yesu. Ehe. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi natufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yote asije akaanguka kwa mfano wa uso huo wa kuasi. Bila shaka, mstari wa ngapi? Nimeshafika mstari wa 11. Basi twende jambo jingine inayofananisha Yoshua na Yesu. Majina yanafanana. Yoshua ni Yesu, lakini kwenye agano, kwenye lugha ya Kiebrania. Yesu ni Yoshua, lakini katika lugha ya Kiunani ama Kigiriki. So Yoshua na Yesu ni sawa. Ni sawa. Ingine ni Yoshua aliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Naye Yesu vile vile anawaingiza watu wake katika Kanani ya mbinguni. Na ndio maana nasema hivi. Umeona? Mtu anauliza, mbona mnatumia agano la kale? Mwambie ya kuwa Yoshua wa agano hiki ndiyo amefanya nini? Ndiyo ametuingiza. So kumbuka ya kuwa bila shaka tunakwenda kimwili na kiroho. Yesu alikuwa roho katika ulimwengu wa kawaida.
Yoshua alikuwa ni roho katika ulimwengu wa nini? Wa kimwili, alikuwa ni mwili. So tunakwenda kukabili ulimwengu wa kiwaida na jina Joshua. Ulimwengu wa kiroho na jina Yesu. Hiyo ni wakati wa kupambana, maana popote tunapokwenda kukanyaga lazima iwe ni petu. Nisikie haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unanipata au unanisikia vizuri? Punga hivi kama unanielewa vizuri, sema haleluya. Bila shaka tutapatilia na mafundisho ya kina kuhusu maeneo hayo, ili Mungu akamilishe mambo hayo. Mwisho ni Yoshua alichukua nafasi ya Musa. Jinsi ambayo injili ilipochukua nafasi ya Torati, na jinsi Yesu alipochukua nafasi ya taifa la Israeli. Umeona unaposoma katika Kutoka sura ya 4 mstari 42, unaona ya kuwa Mungu anamwambia Musa aende ambie Farao aachie taifa Israeli mzaliwa wake wa kwanza ili aende akamtumikie. Lakini Mungu anamuita mwanae ambao ni Yesu kutoka Misri, baada ya Yesu kupelekwa Misri, ili iweje? Yesu achukue nafasi ya wana wa Israeli. Ndio maana nasema hivi. Mungu amedhibitisha na kuongeza maarifa zaidi kwa ajili ya mwaka huu. Kuna maeneo hatuwezi kuingia pasipo kuteka. Kuna maeneo hatuwezi kuingia pasipo kuteka. Ni ya kwetu, lakini mtu ameng'ang'ania lazima kuapishe. Amina. Watapisha kwa jina la nani? La Yeshua. Katika jina la nani? La Yeshua. Bila shaka wasipishapisha kwa jina la Yeshua, nipo sasa Bwana aokoaye atachukua nafasi, lakini wameshaachia njia. Hebu sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Bila shaka sasa tumeingizwa katika mwaka wa 2020, na tena tumeingizwa mapema mno. Tumeingizwa jua ilipokuwa inazama. Sisi tumeanza mwaka jua ilipokuwa inazama, maana Mungu katika uumbaji wake akakamilisha siku jua ilipokuwa inazama na kuanza siku mpya jua ilipokuwa inazama. Sasa kabla sijaomba, nani mwenye swali? Before I pray, if at all there is anybody with any inquiry or any question. Ndoto weka pembeni kwanza. Inakuja baadaye itakupa nafasi. Tukishamaliza nitakupa nafasi. Mtu mwingine mwenye swali? Baada hapa mpe kwa sauti kule. Baada hapo tutakuwa na nafasi, tutakuwa na muda wa shuhuda na mambo mengine kiendelea na ndoto hiyo, lakini pia salamu za heri ya mwaka mpya pia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi swali langu, nimekutana na mtu wakati nakuja kanisani. Na yeye alikuwa anaenda kanisani, tukasalimiana. Akaniambia anaenda wapi, nikamwambia anaenda kanisani. Nikamwambia heri ya mwaka mpya, maana sasa hivi Biblia ni tayari saa 12. Akaniambia lakini huu mwaka sio wa Wakristo. Mwaka ni wa Katoliki. Anasema kwenye Biblia ameandika huu mwaka huu 2020 ni wa Katoliki. Ulitakuwa umuulize imeandikwa kwenye sehemu gani ya Biblia? Akaniambia hata Waislamu wana akili, wana miaka yao na miezi yao. Jamani. Kwa toa Mungu nisikilize. Nisikilize. Kwa nini umeambiwa hivi? Tayari umeshakuwa mjanja, umeshaingia kwenye mwaka mpya. Ndio maana nataka uingizie kwenye moyo wako. Mmoja ametangulia kuingia si mwaka wako. Mwambie mwaka ni wa kwangu, maana mimi ndio wa kwanza kuingia kwenye mwaka huo. Amen. Shaka lazima cheki kwa sababu anajua kabisa umemzidi kete. Umeona? Tunashindana kwenye hoja. Wengine walishafanya kwa miaka eti mwaka wao. Nisikilize. Shetani ni mwongo. Ndio maana nakwambia. Waulize kwenye ibada walijiandaa tangu saa 8. Waulize hapa. Mimi nilikuwa kwenye eneo hili tangu asubuhi. Nilikuwa mahali tangu asubuhi.
Na nilisema tu ya kuwa shetani atakaba watu ndio maana tulivuka mwaka tukiwa watu wachache. Na wewe ambao umefika sasa hivi, pokea kuvuka pamoja nasi kwa jina la Yesu. Tulia pokea yote na wewe, tunakuambukiza pokea kwa jina la Yesu. Maana watu wawili hawezi kwenda pamoja pasipo kupatana kwa jina la Yesu. Tunapatana na wewe kwenye kuteka na kurithi mwaka 2020, na iwe mwaka wako, iwe mwaka wa watakatifu wa Bwana, iwe mwaka wa watakaohubiri injili ya kweli katika jina la Yesu. Atakayehubiri injili sio kwa ya kweli, mwaka impige chenga na impige bampi kwa jina la Yesu. Amen. Mwaka itampige bampi kwa jina la Yeshua, ni atajua. Nisikilize. Many people know very well, but Christians, they are not serious. They are reading their book well, but they are not putting it in practice. That is the problem. Your day starts in the evening. Why are you not putting it in practice? That exactly is what we did. So if anybody is having any question, let him come open and question us. We will answer him. This is according to the Bible. Read Genesis chapter 1 and verses 5, verse 9, verse 12, verse 13, verse 15 and 19. You will get all this. So we are putting it in practice. The Lord started by teaching us about the book of Genesis chapter 1, creation, theoretically. So this is something which is transparent. If you're not seeing it, then come for elaboration. We will elaborate it for you. That is what was lacking. So the Lord has got some people who have been opened this for them. So we are the people. We have started putting it in practice. Wait and see. People will imitate this. People will imitate this. Whether they like it or not, they will come and they will prove them wrong. After that, what will follow? They will follow us. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Nasema hivi. Saa imefika. Mungu amekuwa akiniambia kuwa anaandaa kizazi kingine kitakachopita katikati kihubiri injili. Amina. Na wacha nikwambie. Mambo ambayo tunafanya hapa, mimi bado ni mwanafunzi chuo na soma masters. Sijafundishwa haya chuoni. Amina. Haya ambayo Bwana anafundisha Roho Mtakatifu hapa, sifundishi chuoni. Hata siku moja sifundishi. Ndio maana ninachofundisha hapa, hata walimu wanayefuatilia kwenye mtandao wanashangaa. Wanaulizwa napata wapi, nawaambia hivi, nayapata kutoka mbinguni, maana ninaposoma Biblia, ninakuwa mbele za Mungu, napata mafunuo mapya kila kukicha. Ndio maana wangojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama nani? Kama tai. Tusema ninapata nguvu mpya. Na nimepata nguvu mpya. Nitapaa juu kama tai. Mwaka huu hawataniweza. Maana tai anapaa juu sana. Sema mbona ndege wengine hawawezi kufika? Nipae juu kuliko wote kwa jina la Yesu. Wakija kiroho wasinipate kwa jina la Yesu. Wakija kwa jina la Yesu. So nasema hivi hapo. Shetani ni baba wa uongo. Anataka akukatishe tamaa. Wewe subiri. Sehemu yote ulianza kufanya biashara ikaenda mrama, nenda pale pale. Kama bado una nafasi, nenda pale pale. Anza upya. Anza upya, utajua mbivu na mbichi. Utajua kati ya wale ambao mwaka ni ambao na wale ambao mwaka si wa kwao. Nani mwingine mwenye swali kabla sijaomba? Yes, mpe kwa sauti hapa. Uliza swali. Usiende kuuliza mtu mwingine swali. Uliza swali, maana atakuwa atakaye kuuliza ili Roho Mtakatifu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mchungaji, nina swali ambalo hata hapa nimekaa na nitafakari kuuliza. Na kuwa kama natetemeka. Swali langu ni hivi. Kama najua kila mtu ana kipawa au kalamu aliyokuwa nayo. Sasa inakuwaje kwa mtu ambaye atambui kalamu yake? Je, anakuwa na madhara gani baadaye kama asipoitendea kazi kama yake? Bila shaka. Karama unatakiwa Mungu aongoze hayo, atakuongoza kutambua karama zako. Maona? Na karama zinatambulika
kupitia neno la Mungu. Tuliwahi kufundisha habari za karama hapa. Tulipitia vitabu vya nyaraka ambayo inaongelea habari za karama. Nilisema hivi. Tunakuwa tofauti na watu wengine hivi. Yesu Kristo alikuwa na karama zote, hakuwa na karama zote. Hakuwa nazo, hakuwa nazo. Alikuwa nazo. Ndio maana nilisema hivi. Sihitaji karama ya hekima ili niende nikamshauri mtu. Tayari Yesu Kristo yuko ndani yangu mwenye karama zote. Karama zote zinadhihirika kwangu kwa wakati unaohitajika nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Umeona sasa? Mimi nilikuwa moja kati ya karama ni kunena kwa lugha. Ingine ni kutafsiri kunena kwa lugha. So mimi nilikuwa nikuuliza maswali kuhusu karama ya kunena kwa lugha na kutafsiri. Nilikuwa naambia acha mengine usiulize. Usiulize mengine. Na mimi kimelemele front yangu nikafunga siku 40. Nikamwambia Bwana, nitajiwaje ninacho kinenea kwa lugha? Tajiwaje lugha mpya? Na siku moja naoga asubuhi. Niko bafuni, niko uchi naoga. Nikaanza kunena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, naoga, nena kwa lugha. Alafu hatimaye kinywa changu kikafunguka. Nisaanza kuongea maneno naye ndio nilichokuwa nanena kwa lugha. So pale nikaambiwa hii ni karama ya kutafsiri kunena kwa lugha. So umeona kwa nini mimi ninapoomba, unaona mambo yanabadilika. Mtu anaanza kuruka na kupiga kelele. Ninapoomba unaona naanza kunena kwa lugha, naanza kupelekwa sasa ya kwa omba kwa ajili ya kichwa upande wa kushoto. So ninapoonena yanda sasa naenda kwenye kila eneo na naona kabisa, naona nenda kwenye mkono, naona mtu anatoka kwenye kiti anaruka na dondoka chini. Nini? Tayari natafsiriwa. Lakini siwezi kwanza kufundisha wewe kutafsiri kunena kwa lugha, hujajua karama yako, hujajua kuna karama ngapi, hujajua ya kuwa unayo uwezo wa kumiliki karama zote. Lakini sasa tupo mwaka huu, njoo ujue karama yako, maana athari yake ni kutokumtumikia Mungu kwa jinsi inavyotakiwa. Umeona? Namtumikia Mungu kwa sababu jinsi inavyotakiwa, kwa sababu karama zangu nazitambua, naziweka kwenye matumizi. Sawa? So, inatakiwa uongozwe. Kuna huduma tano. Nani atakaye taja huduma tano? Alafu kuna karama ngapi? Kuna karama ngapi? Kuna huduma tano na karama tisa. So, nasema hivyo takatifu Bwana. Bila shaka nachukua nafasi ya kufundisha huduma hizo na karama hizo. Lakini kumbuka, pamoja na kuna huduma ya unabii, kuna karama ya unabii pia. Karama Roho Mtakatifu anadhihirisha, ndio maana kila mchungaji na kila muumini anaweza katabiri na kukuambia kitu ambacho ikaje ikatokee. Unaona? Lakini kuna wale ambao wana huduma ya kinabii ambao wao hiyo ofisi ni ya kwao. Yeye anatembea katika unabii masaa yote. Sema ya kuwa unatakiwa kae katika neno la Mungu na msingi wa agano jipya kwa sasa. Nisikie habena. Nani mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Mtu mwingine mwenye swali? Vanessa Spe. Amena. Swali langu nilikuwa nauliza kuhusu ile ulitufundisha kwamba unapoomba, unapokaa mbele ya Mungu, sio kwamba ni wewe unafanya muombaji tu ni msemaji. Ipo nafasi ya kutulia na kwanza kumuuliza, kumsikiliza Mungu. Mimi ninashukuru kwamba nilifanyia kazi hiyo. Na kweli nilianza kusikia sauti. Lakini na nikawa naifuatisha hiyo sauti kila nilichokuwa ninauliza kikawa kinajibiwa. Lakini sasa ilipofika kwamba yani nimeelewa kila kitu, lakini imefika kwamba sasa nafanyaje au yani naombaombaje kuhusu hili hiki kilichopo. Lakini hapo sikuweza kupata jibu. Lakini baadaye yani ile nimekaa sana yani kama nimeshatoka hapo kwa sababu sikupata, ndio nikasikiliza muulize mchungaji wako. Bila shaka nitafundisha jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Nilifundisha mwaka jana jinsi ya kusikia sauti ya Mungu
kupitia mawazo yanayokuja kwenye ufahamu wako. The flow of thoughts in your mind. The spontaneous flow of thoughts coming in your mind. Kunayo jinsi ya kuyapima na kuyajua kama yanatoka kwa Mungu ama yanatoka kwa shetani ama yanatoka kwenye nafsi yako mwenyewe. Kuna wakati mwingine ni tamaa yako mwenyewe. Unasema sasa hivi niombe sasa ili sasa kinachofanyika sasa mimi ndio niwe mimi. Tusiombe ili tuwe sisi. Tuombe ili yeye awe yeye. Pamoja tunamiliki, lakini tunamiliki sisi ni wasimamizi tu. Mwana, lakini mwenyewe ni yeye. Kama tukimiliki alafu tusimtukuze naye Bwana, hatuwezi kudumu. Ndio maana Mungu aliwapa watu karama za hatari. Mungu amewapa watu karama kiasi kwamba ukigusa nguo yake tu unadondoka chini unafunguliwa. Ndio maana mbona kuna wakati mwingine ukiona gari yangu inapita moyo unalipuka. Ama ukisikia kuna mtu mwingine nikisimamisha gari nje kule ameshajua kuna tayari ameshaanza kuhangaika. Kuna mtu ameshaniambia kwa mchungaji, mimi ukisimamisha gari nje ya kanisa hujaingia, tayari moyo wangu unajua umeshaingia, naanza kujisikia vibaya. Nasikia. Kuna mtu mwingine akiniona anasema leo nakwenda kuongea na mchungaji. Leo lazima nimuone askofu. Akija hapa anajibaraguza, anabaraguza kwenye kiti, anaondoka zake. Nini? Uwepo wa Mungu. Ndio maana nasema ukinyo kigusa kiatu changu sasa hivi unaweza kupona. Lakini sasa si kila mtu na kila wakati kugusa kiatu. Kuna ambao miujiza yake ni kugusa kiatu. Ndio maana Yesu alichukua matope akatema mate, akachukua matope yale akapaka kwenye uso. Si kila kipofu kupaka mate na matope kwenye uso wake. Lakini miujiza inakuja kila moja kwa njia yake. Ndio maana kuna wakati mwingine nakuja na nena kwa lugha. Kuna wakati mwingine nakuja na kuzia macho tu. Mimi nakuja naomba kila mtu na jinsi Roho Mtakatifu anavyoongoza. Lakini sasa shida ni naweza nikaitumia hayo kujikweza. Hata nikichukua katika chifu ambao niliye naye. Ama nikisema tu nikupe chochote nilichokuwa nacho. Ushike. Hata kwa sauti usikie sasa. Unaweza kuondoka chini. Lakini si eti sasa kipaza sauti hiyo ndio sasa kila mtu anang'ania kushika. Hapana. Neno la Mungu ndiye takiwa kila mtu afanye nini? Alishike. Amina mtu wa Mungu. So Flora, bila shaka kwa muda huu nikianza kufundisha muda mrefu, lakini na kuahidi ya kuwa kazi ndio inayoanza. Yote utajua. Nitakaa na watu chini na kanisa. Tutaanza kujaza watu Roho Mtakatifu. Tutaanza kutembea katika karama zetu. Utajua kabisa. Hebu nione wale wainjilisti wa kipindi kile kama wapo. Wale wainjilisti niwaone. Wale ile kundi ya wainjilisti nione mikono juu. 1, 2, 3, 4, 5. Walikuwepo? Ehe, 6. So muona wapo. So wewe ukuwepo Angel. Lakini muona kuna watu ambao wanajua kabisa yeye ni mwinjilisti. Harembi. Lakini mimi kuna wakati mwinjilisti natenda kazi na kuwa mkali kweli kweli kwenye kufundisha. Kuna wakati nayo huduma kichungaji na lea sasa. Chungaji usi litakuwa mpikate makofi na mwambia stop. Ona. Kuna sana ambayo ninaona yanayokuhusu wewe. Lakini inatakiwa tujenge katika misingi ambayo haiharibu watu, haitoi watu katika mambo yanayotakiwa ya kisasa. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Ehe, mpe kwa sauti hapa haraka haraka ili niombe. Nataka kuzungumzia kuhusu kuchelewa kwangu. Nataka kuzungumza kuhusu ehe. Ongea kuchelewa kwako. Yaani nilipofika mawasiliano usafiri ukawa shida. Lakini nikasema namuomba Mungu. Eti naendelea kumuomba Mungu, gari ikaja tukaingia. Tulipoingia tumeenda foleni ikaanza hapa kwa mwanzo kabisa hapa kama unataka kuingilia ugumbo. Lakini napo tena nikasema Mungu, naomba yani nipeleke haraka nikaiwai hiyo Kanani. Basi tulianza ikaanza foleni ikaanza kwenda. Fika hapa Tabata karibu na hospitali. Foleni. Yaani foleni kubwa, nikasema shetani umeshindwa. Nikamwambia Mungu, naomba hii gari, natamani ipae
gari kakatisha ikaanza kukatisha. Anatamani gari baya, gari kakatisha, imepaa ijapaa, imepaa ijapaa, ikaanza kukatisha mabonde ni tena kwambia hii gari inakwenda inakuja kuja kutokea hapa posta. Posta tukafuta foreni. Nikasema Mungu wangu, sasa hii nini tena? Mbona karibu inaingia 2020 mimi nikuja nje. No. Tumefika karibu na nani hapo, tukasema hapana, haya ndo majira zaidi yale. Tunaingia 2020. Nikasema ndio tukati kashaanza kuomba kule. Na mimi nikaanza kuomba kwenye gari. Nikasema nimeingia 2020. Nikamwambia Bwana natamba kuko. Nikaanza kushangilia mwenyewe. Naona baadhi ya watu wako naona mimi natabasamu kwa sababu nashangilia kwa sababu tumefika pale karibu na kona hiyo karibu na hii sheli hapa karibu na supermarket hiyo hapa. Nikaa na kabisa namwambia natabasamu kabisa lakini najua watu wanaangalia na kaa pembeni yangu hapa naona anaangalia. Mimi nasema niangalia lakini 2020 wote tunaisherekea. Tupigie Bwana makofi makubwa. Wacha nikuambie. Bwana alisema juzi ya kuwa leo uje mapema. Ndiyo maana mimi tangu asubuhi nilikuwa maeneo, maana nilijua na niliambia familia nyumbani ya kuwa jameni. Mimi asubuhi mapema naondoka. Niliondoka asubuhi nilikuwa katika eneo, maana nilijua kabisa. Nilishaambiwa ya kuwa vurugu ingekuwepo. Ndiyo maana umeona watu wengi wamechelewa, lakini wote tumepokea kwa jina la Yeshua. Sema nimepokea kwa jina la Yeshua. Pokea kwa jina la Yeshua. Sasa nilipofika hapo Segerea. Nikakuta gari hata moja linakuja huku nani kitu kipi hamna. Yaani gari moja likaniacha ambalo gendo gari linapitia Kinyerezi. Sasa pale hamna hapo bonyokwa tu, nikasema sasa hapa nifanye nini? Nikamuta mwenye pikipiki mpaka kitu kipa shingaba kananiambia 1500, nikamwambia twende. Basi tulipita. Foleni ipo foleni tunapita. Tunapita mpaka tukifikia hapo. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Pigia Bwana makofi makubwa. Kama kuna mtu mwenye neno lingine haraka kama na swali, nataka nimalize ili tuingie kwenye kipindi cha sasa ushuka. Mimi na swali. Uliza swali. Swali langu linatokana na habari ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ninavyofahamu mimi, yawezekana nafahamu sawa sawa au sio sawa sawa, utanisawazisha. Kwamba unaposoma neno na unapokaa kwenye neno katika kuomba kwako, ndipo unapozama kwenye mamsando habari ya kuja kunena na kujaza Roho Mtakatifu inakuja. Lakini kuna sehemu nyingine utasikia wachungaji wanasema taja Yesu. Unapokosea hivi ndio unakuja unanena kwa lugha. Je, hiyo ni sahihi? Bila shaka, kwa sababu ina lengo la kupeleka watu katika lengo mama, ni sahihi. Lakini kinachofanyika, unaweza ukajazwa automatically ukanena kwa lugha pasipo mtu mwingine. Lakini ni vizuri mchungaji aihakikishe, kwa sababu si roho zote ni Roho Mtakatifu. Kuna roho takafujo pia. Usidhani kama wanene na kwa lugha. Niliwahi kufanya majaribu hapa. Nani alikuwepo nilipokuwa najaribisha watu kunena kwa lugha hapa? Karibu watu wote hakuna aliyenena hata moja. Alianza kunena alikuwa anadondoka chini, mapepo yanatoka. So hapa kuna dada moja alikuwa jasiri kweli kweli, alikuwa anaitwa Mama Gladi. Alikuja akakaa hapa akasema nataka anasema nanena kweli kweli, na alikuwa anaombea watu kule Kigamboni. Alipokaa kwenye kiti hapa alianza kunena kwa lugha. Watu walicheka vibaya mno, maana alizunguka na kiti vibaya mno kata kunena kwa lugha. Mimi nasema hivi. Tutafanya hiyo Jeff. Tulia. Tulia, tunatume ndio kwanza mwaka ni mbichi kabisa. Tutaifanya hapa darani. Tutaombea watu. Kama unanena kwa lugha tutajaribisha hapa Jofu, siwe na shida. Tutajaribisha hapa mbele ya watu hapa na utaona kabisa kama umejazwa na utajazwa. Amina. Agizo kuu, hata watoto wadogo wananena kwa lugha nini kwa lugha? Huyu mtoto hebu jao Wina. Ananena kwa lugha nini kwa lugha? Huyu alishajazwa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Watoto wote waliokuwepo agizo kuu hapa nyuma huko wamejazwa Roho Mtakatifu na watu wote. Watoto hawa wananena kwa lugha. Wewe jaribu mtoto wote aliyepo hapa. Nena kwa lugha vizuri sana. So kwa sasa hivi tutafanya tena, kwa sababu bila shaka wakati umefika. Ngine mwenye neno la mwisho. Basi mimi sasa nataka niombe. Ninaomba. Baba,
katika jina la Yesu Kristo Nazareth uliye hai. Mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu. Na katika jina la Yoshua tumepata kuvuka salama na kuingia 2020. Baba, yaliyebaki kwao kama matokeo ama mabaya kiroho na kimwili, na yakusanya yote baba aliyepo hapa kwake na kwa wanayemhusu na kwenye kazi yake na nyumbani kwake na familia yake na ukoo wake na kijiji cha familia na ukoo na baba kabila na baba wilaya na mikoa, kwa jina la Yesu na kusanya mabaya yote katika jina la Yesu. Ninazika na 2019. Na baba, sasa ninawaongoza wote kama Yoshua alivyoongoza baba kizazi kipya na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Nipe kibali cha kuwaongoza Bwana kuteka baba wa rehema mataifa yote yaliyopo baba katika maisha yao katika mwaka wa 2020. Na baba, niko tayari kuwagawia kila mmoja urithi wake kama Yoshua baada ya kukamilisha utekaji wa nchi ya Kanaani aliwagawia kila kabila taifa la baba wa rehema na mji wake. Akagawia Ruben baba wa rehema sehemu yake ya urithi, akamgawia Simeoni sehemu yake ya urithi, akamgawia Yuda, akamgawia Dan, akamgawia Naftali, akamgawia baba wa rehema Asheri na Gadi, akimgawia baba Isakari, akimgawia baba Zabuloni, akimgawia baba wa rehema Ifrahim na Manasi na Benjamini, na akiogawia baba wa rehema Walawi na makuhani baba wa rehema miji yao na miji ya makimbilio, urithi wao ikawa baba wa rehema ni sehemu ya baba malisho na pakukaa kwa Bwana. Kila mmoja apokee urithi wake, apokee mgao wake wa kimwili na kiroho kwa jina la Yesu. Na baba, sasa nanyosha mkono kama baba wa rehema ulivyonyosha mkono wako juu ya baba Yoshua na kumtia mafuta baba wa rehema kwa kumagiza ashike neno lako, washike neno lako kwa baba kusoma na kuelewa na kupokea baba sauti yako. Kila mmoja pokee talama na huduma yako, kila mmoja pokee baba ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Na baba, tuko tayari baba kufanya kazi kubwa katika jina la Yeshua na katika jina la Yesu. Tutakwenda kwa jina la Yeshua na jina la Yesu baba wa rehema, maana tumejengwa katika misingi ya baba mitume na manabii. Kama baba wale mitume walichukua nafasi ya manabii, Agano Jipya kichukua nafasi ya Agano la Kale, Yoshua kichukua nafasi ya Musa, nasi tuchukue nafasi ya wote waliokaa kwenye nafasi zetu kimwili na kiroho. Baba, nafanya utakaso, nami nabariki mwaka wa 2020 ya maisha yake kwa jina la Yesu. Ninamweka urutagu sasa na kuwazungushia kuta moto wa Roho Mtakatifu. Na baba, kama ninavyofanya waanze salama, ndivyo baba nifanye, baba niwafanye wamalize salama na kuingia kwenye mwaka mpya. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza baraka, natangaza mwanzo mpya, natangaza kumiliki, natangaza hatima zao baba wa rehema kukamilika, na jicho lako liwatazame, uwepo wako iwatamie Bwana, na iwe mwanzo mpya baba katika mwaka wa 2020. Na katika jina la Yoshua na mtu mmoja aseme amen. Katika jina la Yoshua sema amen. Katika jina la Yesu sema amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yoshua. Katika jina la Yoshua. Sema haleluya. Makofi na mgeregele kwa ajili ya Bwana. Basi tumefikia mwisho wa ibada.